Mheshimiwa Mtimba, mjomba wa mheshimiwa, ametoa risala zake kwa niaba ya Makule Bosi. Kabla ya the widows to come, nataka niite watu wawili, Bwana Athman Wangara na Ismail Mbinda, muje hapa as people who have been working closely with mheshimiwa and say one word as I turn to the family. Baba, eyokupirwe chirirangata omurunga bero mwana ivu mukosi niye budota na bakodwe ngiri nyo mukhana omudukhafwa wese kama matada we mwenda ya kirkacha nikata kudu kongo nendo kwa machina ni imera mana ya bere ya mera inyanga yuulile yo mwana ifuatia.